MCA nominated na kia makia TNA tutano kajigirio tusamanetia haru beri tuwe kamara karamaige nyotu wa mwotu ni ya tuadhurire toke ukira otuko toke mwe kura makiria mamilioni zainu wa mbungea national niwe mwotu ni olewairo kura nyige haka soka nyotu wa kukoroka nyotu wa de yake haka thiego tuigere la kigenyo hati nitutura amuelire oime jubiri hathie kore ya kwa uda Kita kuga terere, tu dura mutu miosio, kudu abere adi buge, adi rekwari horo amesara, nyoni fati kugere romu sara, aki soka keru to koroge, oadu ma adi kioro, aga adi kuga teni ona makiga irobia, tu ketiga kumuta amesara, tu kiaja kumuta gadoni wa kioro, tu ria kuga kore national parliament, nya tu ketiga kiwapa, na ketiga uneke nene, kuma mode. Tuli atumi ya kiambu, tuigage tekeu, kinegeru wa mwodoge. Inu wa Mount Kenya, tuli atumi ya magihota, koroga mana presidenti wito. Tusoke tuga idhue, tuadhurie presidenti, mwaza nyevali gisi. Idhue tuena uhuru, kufa kupona, wapende wasipende. Tuena, tuli ya BBI, wito kiamba, tuena idhurano, na idhue atumi yote. Tuhuire hali atumi ya kiamba, tukita atumi ya iganaremwe. Itu tulah support kari di jama. Na tugia terere. Itu ege kenogi itu. Wa musobena goko jubiri. Ne umwe wari ya marathiaga udo otuko. Todo nega konia. He is a papa. Ne modo mal. Wa kurta de togoko. Aga tuara kuria. Kuja koto meno. Ye kwaru tawe wiki. Odio gatuare museneneko. Odio gatuare udaku. Na itu etu wana kiambu. Tutiri hatu turago tomete. Osono kemu no, nani tuwa sono kanewe. Nego sonora, munene wito, uhuru, moigai wa Kenyatta. Na tuko naye, mpaka mwisho. Asanteni. Wamama tumekutana, tumesirika. Leo, juwa wa musoba. Kwa hivyo hamutaki? Atumutaki wamama mesirika sana. Imetutoa sisi unguo. Na ye atolewe unguo ondoke kwa jibili bila fiato. Imetusirisha sana, sana, sana. Kuanzia juzi wa mama wa Jalala ndio tumefunga kazi tukutane juu ya yeye. Wa Musoba must go ondoke. Ondoke kuanzia saa hii ondolewe, ondolewe. Ondolewe hiyo wanamke tumtake umetuaibisha. Umetutoa nguo, umetuachia sisi uji. Eh ondoke uji bila fiato. Atumtaki wa Musoba usiku na mchana. Kuanzia juzi wa mama wa Jalala juu wa Musoba. Ondoka, ondoka, ondoka wa Musoba tumtaki wewe. Tumtaki usiku na mchana. Ondoke. Ondoka bila viato, usiku na mchana. Wenu wanamuke mutangi tanga. Naonekana waliolewa na kama wanaume 30. Sisi tumekutana hapa wanaume, tuliolewa na wanaume moja moja. Sisi hatutaki yo wanamuke, umeenda kuvuta pana, enda olewe. Hatumutaki. Sasa sina shida na Ruto, tuko na shida na wa Musoba. Ruto hatuna shida na usiku na mchana. Tuko na shida na wa Musoba. Wa Musoba. Ondoka, hatumutaki wewe. Mimi siku kwata na nilikuwa nachagua eh. Ilikuwa damu yangu hakukua napenda wa Musoba. Sasa leo nimejionea. Wa mama alisema eh Batula, ni kweli hiyo wanamke alikuwa ni mtanga tanga. Anatanga tanga kama hizi. Jorori nika jororaga. Wa Musoba ne jorori nika jororaga. Nika jororaga. Wa Musoba ni jorori ama eh.